49% wakazi wa jiji hili la Nairobi ya makaunti ya Nairobi wangempigia kura mgombea wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga iwapo uchaguzi ungefanyika leo. Hii ni kulingana na utafiti wa kampuni ya Infotrak. Kulingana na utafiti huo, naibu rais ambaye ni mgombea wa Kenya Kwanza William Ruto angepigiwa kura na 30% ya wakazi wa kaunti ya Nairobi, huku 5% wakimuunga mkono mgombea wa Roots Party Profesa George Wajakoya. Katika kinyang'anyiro cha ugavana, Johnson Sakaja anaongoza kwa 39%, huku Polycarp Igathe akiwa wa pili na 33%. Edwin Sifuna ana umaarufu katika kinyang'anyiro cha useneta hapa jijini akiongoza kwa 44% na kufuatwa kwa karibu na Margaret Wanjiru aliye na 12%. Kando na umaarufu wa kisiasa, 73% ya wakazi wa Nairobi wanahisi kuwa taifa haliendi katika njia sawa. Utafiti uliofanywa tarehe 2 na 3 mwezi huu uliohusisha wakazi 1024 wa kaunti hii ya Nairobi. Presidential, it's at 15, senatorial 28, senatorial 44, gubernatorial 28, women rep undecided is at 32%. So, like I said, maybe more people will be making their minds, say, in the next so days, so that we can see the figures come down.